Bwana akafufuka. Haleluya, haleluya. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Na Bwana awe nanyi. Heri ya Pasaka. Yesu Kristo amefufuka. Yule ambaye tulikuwa na huzuni naye, yule ambaye tulikuwa tunamlilia, yule ambaye alipitia mateso mengi, akafa pale msalabani, amefufuka yu mzima. Bwana amefufuka kweli kweli. Utukufu na ukuu unaye hata milele. Kristo ambaye ndiyo jua letu, ndiyo mwanga wa milele, amefufuka. Na ndiyo tunaona leo hii Dominika ya Pasaka, ameshinda mauti, ameshinda dhambi, ameshinda giza kwa ajili ya ufuko wake, na hivyo nasi ametupatia nguvu za kushinda giza, za kushinda mauti na kushinda yale ambao yanapigana na utukufu wa Mungu katika maisha yetu. Mungu ambaye amefuka ndio mlango wa milele, kwani kifo cha Kristo kimetuletea utukufu na ukuu ndani ya maisha haya yetu. Haleluya, haleluya ndio wimbo wetu, kwa sababu yeye ameshinda mauti na kuna kila sababu ya kushangilia. Mungu wetu ambaye ametushikisha utukufu wake kwa kifo na ufufuko wa mwanawe Yesu Kristo. Na hapo tunaona leo tuko na habari njema ya kwamba tumeona, tumeamini, na hivyo hivyo tumekuwa mashahidi ya yale mema ambayo Mungu ametushirikisha katika maisha haya yetu. Habari njema ni kwamba ufufuko wa Yesu Kristo umetuletea mwangaza katika maisha yetu. Ni nuru, kwani ndiyo msingi wa imani yetu. Kama vile Paulo anavyosema, kama Yesu Kristo angefufuka kutoka kwa wafu, mahubiri yake yangekuwa ya bure. Na sisi kama sio ufufuko wa Yesu Kristo, tungekuwa bado katika giza, tungekuwa tunatawaliwa na mauti, tungekuwa tunatawaliwa na dhambi. Lakini ametuweka huru tuwe washindi wa kila lililo ovu. Mwanga wa Kristo, maisha mapya. Sisi kama wa Kristo, hakuna sherehe nyingine kubwa kuliko sherehe ya kipindi hiki cha Pasaka, ambapo tunaona kupitia kwa kifo na ufufuko wa Yesu Kristo tumekuwa viumbe vipya, tumekuwa wana wa Mungu, tumeshirikishwa Mungu wake. Basi tumuombe ili kwa njia ya ufufuko wake tuweze kupata matunda ya mahubiri, yale mema ambayo Yesu Kristo alikuja kuyatenda katika maisha yetu. Kwa ufufuko wake yaweze kuleta utukufu, sio kwetu sisi tu, lakini tutakatifuzwe na neema zake katika maisha yetu. Na ndio sababu tunaona katika Zaburi ya leo anasema kwamba hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tushangilie na tuifurahie ukuu wa Mungu huko, kwa sababu kwa wema wake fadhili zake za milele zimeunganika katika maisha yetu, na mkono wake wa kuume wa Bwana umetukuzwa. Lile jiwe ambalo lilikuwa wahashi wanalikataa katika mateso, katika kufa na ufuko, limekuwa jiwe la pembeni, jiwe kuu, msingi wa imani yetu, msingi wa familia, msingi wa maisha yetu ya kiroho, msingi wa kila tendo tunalolifanya. Tuombe ili kwa mwanga wa Kristo ambao tuliusherekea katika mkesha kwa usiku uweze kung'aa katika maisha yetu na popote ambapo tuko. Katika somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya ya 34, 37 hadi 43. Na hili somo ni hotuba ya Petro kwa wapagani ambao walikuwa karibu kubatizwa, na ni upisho wa maisha ya Kristo. Nasema kwamba alikuwa mtu kweli na alifundisha katika masinagogi na alikuwa mjumbe wa Mungu, na kwa hivyo wao baada ya kifo wamekuwa mashahidi kwa kufuka kwake. Tumeona ya kwamba yeye ndiye yule msingi na kile ambacho tunakitafuta katika maisha yetu. Kwa hivyo anawaelezea kwamba kupitia kwa haya maisha ya Yesu Kristo, hao wapagani ambao Petro alikuwa anawahubiria kwamba
Yesu ni kweli aliteswa, akafa na akafufuka. Na huo ndio ujumbe ambao tunaona katika Injili ya leo ambayo imetoka mwinjili Yohana sura 20 aya ya 1 hadi ya 9, na inazungumzia kwamba hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini, na hivyo akakimbia mbio kwenda kuwapasha habari Petro na wanafunzi wale wengine. Na hivyo Petro, yule mwanafunzi ambaye alikuwa anapendwa, wakakimbia kaburini. Yule mdogo akakimbia kuliko Petro, lakini hakuingia ndani mpaka Petro akaja akaingia, akaona ile kitambaa kilikuwa kimefunga kichwa yake akiko, na vile vile ile jiwe alimo tena. Na hivyo wakangudua kwamba kwa kweli huyu Yesu amefufuka. Na ni hali ya furaha hiyo ndio na sisi tuko nayo, ya kwamba na sisi ni kama huyu mama Maria Magdalena, ambao sisi tu wapendwa wa Mungu tumekuwa karibu na yeye, na hivyo tunapenda kukaa tukimtazama huyu Yesu katika yale yote ambayo yanatendeka. Na ndiposa huyu Maria Magdalena, kwa sababu ile upendo ambao alikuwa anao kwa huyu Yesu, anakuwa mwanamke wa kwanza. Na tunaona hizo Injili zingine zinazungumzia kwamba wanawake ndio walikuwa wa kwanza kwenda kaburini. Katika mila za Kiyahudi, katika karne ya kwanza, mwanamke angepeana ushuhuda wa kisheria, lakini kwa njia ya kipekee tunaona huyu Maria Magdalena ndio wa kwanza kukimbia pale. Hii ni ishara ya kuonyesha kwamba hakuna mtu ambaye ana dhamana katika macho ya Mungu. Hakuna mtu ambaye ana dhamana katika kazi ya kuinjilisha. Hakuna mtu ambaye hana mahana katika kanisa. Hakuna mtu ambaye hana mahana mbele za Mungu. Ndugu zangu, usidharau watu. Usidhania kwamba hawana mahana, wako na mahana. Usidharau watu kwamba hawezi kuletea habari njema, wanaweza kuletea habari njema. Usidharau watu kwamba hawezi kukusaidia, wanaweza kusaidia. Hata wale ambao unaona kwamba hawana chochote, hata wewe mwenyewe usijidharau. Usione kwamba hauna mahana. Wanawake hawakuwa wanaweza kupeana ushuhuda, lakini kwa njia ya kipekee wanatumiwa katika Injili. Ndugu zangu, katika hali zetu, umaskini wetu, usijidharau. Katika kwamba wewe ni mgonjwa, usijidharau. Ya kwamba hata hakuna mtu wako amesoma, usijidharau. Ya kwamba hata watu wanakuchekelea, usijidharau. Wewe ni wa maana na uko na nafasi kubwa, na hivyo usidharau hao watu wengine ambao unawachekelea, labda kesho ndio watakusaidia. Ambao unawadharau, labda kesho ndio watakuwa tegemeo lako. Usidharau watu, waheshimu. Na hivyo tunaona ya kwamba baada ya hayo ya kukimbilia pale kwenda kumwona Yesu, alikuwa na hamu ya kumwona Yesu. Na sisi mara nyingi hata tuna hamu ya kutaka kumjua Yesu Kristo. Hata una hamu ya kutaka kwenda kusoma Biblia. Hata uwezi kimbilia kanisani, lakini unakimbilia sehemu za club, unakimbilia sehemu za hanasa. Hata uwezi kukimbilia jumuiya, lakini unakimbilia merry-go-round. Hata uwezi kimbilia kwenda kuabudu, lakini unatamani kukimbilia kwenda kujivijali, kwa sababu hapo ndio kuna tamaa zako. Kwa nini wewe usimkimbilie Yesu kama vile huyu Maria Magdalena na pamoja na Petro na yule Yohana ambaye alipendwa na Yesu walivyokimbia? Kwa nini wewe ni mwepesi wa kufanya yale ambayo ni mabaya na wewe sio mwepesi wa kufanya yale mazuri? Kwa nini unakimbilia yale ya kuharibu na uweze kukimbilia yale ya kujenga? Si ukimbilie kanisani upate baraka, si ukimbilie sakramenti ya Mungu asili kukubariki na kukuneemesha. Si ukimbilie kutenda yaliyo mazuri na utakuwa mwanga wa mahandili kwa watu wale wengine. Kwa nini usikimbilie yale ambao ni mema, ili watu waweze na Mungu mwenyewe pia asili kukubariki? Kimbilia yale mazuri, usikimbilie yale mabaya. Na hivyo tunaona kwamba katika kumfuata huyu Yesu Kristo amekuwa mwanga katika maisha yetu. Na ndio tunaambiwa kwamba siku ya kwanza ya juma kwa Kiyahudi, hawa Wayahudi, siku ya kwanza ya juma ilikuwa Jumatatu, na Wakristo ndio ilikuwa Dominika ama siku ya Bwana. Na hivyo tunaona kwamba ukiangalia wakati Mungu alivyokuwa anaumba
siku ya kwanza katika kitabu cha Mwanzo, siku ya kwanza alingawanya mwanga na giza. Mwanga akauita mchana na giza akaiita usiku. Kwa hivyo ni ile siku ambapo siku ya kwanza mwanga ulimulika ulimwengu, giza ikaondolewa, mwanga wa Kristo ukang'aa. Na ndiyo tuliongozwa jana katika mkesha, na mwanga wa Kristo katika maisha yetu ukang'aa katika usiku mzima. Kwa hivyo Yesu Kristo kwa ufuko wake anakuja kuondoa giza ambayo imetutawala katika mioyo yetu, giza ambayo imekutawala katika familia, ambayo imekutawala katika ndoa, giza ambayo imekutawala katika maisha yako ya kiroho. Mwanga wa Kristo unang'aa katika maisha yetu, maisha mapya. Ndugu yangu, tumepatiwa maisha mapya, ni siku nyingine mpya, ni ukurasa mpya katika maisha yako. Acha yale ya kale, acha yale mabaya, acha yale ambayo anakurudisha nyuma, kwa sababu ni siku ya kwanza ya juma ya maisha yako, siku ya kwanza ya juma ya imani yako, siku ya kwanza ya juma katika ndoa yako, siku ya kwanza ya juma katika urafiki wako na Mungu. Umeacha giza nyuma na umeanza kutembea katika mwanga wa Kristo. Na ndio sababu katika hiyo somo la pili waraka wa Paulo kwa Korintho sura ya 5 aya 6 hadi ya 8 anasema kwamba, ndugu zangu, kujisifu kwenu si kuzuri. Hamjui kwamba chachu dogo ulichachusha donge zima? Basi jisafisheni, mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyo. Sisi wenyewe mara nyingi tuko na ile chachu ya zamani. Uko na chachu katika ndoa yako, unakuta kwamba hata hakuna upendo. Uko na chachu katika maisha yako ya kiroho, hata huwezi kushika amri za Mungu. Uko na chachu ya mawazo, hakuna kitu chema unaweza kukiwaza. Uko na chachu ya mdomo, unakuta kwamba hakuna maneno mazuri yanaweza kutoka ndani ya moyo mdomo wako. Tunaambiwa kwamba tusafishe hiyo chachu. Kuna neno ambalo unaweza kulisema mbele ya watu wote wakasirike, ama kuna tendo ambalo unaweza kulifanya katika ndoa yako, kila mtu kutia kwamba hana amani katika hiyo familia yako. Kuna mambo mengi ambao ni chachu katika maisha yako. Kunaambiwa kwamba acha chachu ya zamani, kwa sababu hiyo chachu ukiendelea kukaa nayo itaharibu ule uzuri ambao uko nayo. Tumefuatiwa mfano wa chachu katika donke, na sisi pia katika maisha yetu tuyaache hayo mabaya. Na ndio sababu nimesema kwamba ni siku ya kwanza tumemulikiwa na mwanga wa Kristo katika maisha yetu. Mwanga wa Kristo umeng'aa katika familia zetu. Mwanga wa Kristo umeng'aa katika kazi zako, katika maisha yako ya sala, katika kusoma, katika akili, katika mdomo wako. Wazia yale ambayo ni mema. Ujue kwamba kile kibaya ukiendelea na kukuza katika maisha yako utaharibika zaidi, na hii sherehe ya Pasaka haitakuwa na manufaa kwako, kwa sababu utakuwa umebaki bado nyuma katika imani yako. Mfuate Yesu Kristo mfufuka, ili katika kufuka kwake na sisi tuweze kufufuliwa, katika kung'aa kwake na sisi tuweze kung'arishwa. Na zaidi ya hayo, katika hali ya kushinda nguvu, giza, dhambi na mauti, na sisi pia kwa uwezo wake na neema zake tuweze kushinda, na kutakia kila laheri katika hii sherehe ya Pasaka. Tufuke ndani ya Kristo, mwanga wake utumulikie kila mara, na hivyo hivyo tutoe ile chachu ambayo ni mbaya, tutoe yale mabaya ambayo yako ndani mwetu, ndani ya familia, ndani ya kanisa, ndani ya ndugu zetu, ili tuweze kuwa mwanga kwa watu wale wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Mungu, umetufungulia siku ya leo mlango uzima wa milele kwa njia ya mwanao pekee aliyeshinda mauti. Tunakuomba utujalie sisi tunaadhimisha sherehe ya ufufuko wa Bwana tupate kufuka kwenye mwanga wa uzima kwa njia ya kufanywa wapya kwa Roho wako. Na tuomba hayo kwa njia ya Kristo na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
nawatakia Dominika njema na haswa heri ya Pasaka. Bwana amefufuka. Haleluya, haleluya.